Naibu Rais William Ruto ameendeleza kampeni za Hustler katika mkoa wa Magharibi, akizuru maeneo kadhaa katika kaunti ya Kakamega. Ruto amenadi sera zake akiwataja wapinzani wake kama viongozi wasio na mwelekeo na tajriba ya kuongoza taifa. Stephen Leto na taarifa hiyo. Kaunti ya Kakamega, Magharibi mwa Kenya. Naibu Rais William Ruto alijimwaya mwaya katika maeneo ya Shinyalu, Ikolomani, kura ya Hustler Nation, kura ya Hustler Nation, Mumias mjini, Chitanda, na kukunja jamvi la siku katika eneo bunge la Navakolo. Jumbe wa Ruto ukielekezewa wapinzani wake. Si mwingine alikuwa Prime Minister, si mwingine alikuwa Deputy Prime Minister, si mwingine alikuwa Naibu wa Rais. Lakini hawana chochote wanaweza kuonyesha wamesaidia Kakamega hii. Sasa wewe umekuwa na nafasi ya uongozi miaka hii yote, huna hata alama kidogo ya kuonyesha uongozi yako. Wewe unakuja kuuliza rais, kwani rais ni urembo? Ruto akiteka eneo la Magharibi, akiwarai wenyeji wa kaunti ya Kakamega kumuunga mkono katika safari yake ya ikulu. Tutaweka pesa bilioni 50 ya kusaidia wakulima wetu wote, wakiwemo wa miwa ya Mumias, tuweze kuwasaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. Ziara ya Ruto Kakamega ikipania kugeuza upepo wa Magharibi, huku Naibu Rais akipandisha bendera ya Hustler eneo hilo lililompigia kura kinara wa ODM Raila Odinga kwa wingi katika uchaguzi mkuu uliopita. Huyu rafiki yetu alisema kwamba katika familia atakuwa anapeana shilingi 6,000, na sisi katika UDA nasema tupatie wamama kitu na wafanyabiashara wenyewe kitafutie bila wataenda mbele. Msihangaike kutafuta mtu ambaye haelewi matatizo ya Wakenya. Wenye kuelewa shida ya Wakenya ni huyu William Samoei Ruto. Tunataka kujua chama chao ni nani, na tunataka kujua sera yao ni ipi. We want to tell them not to hang around President Uhuru Kenyatta. Niko hapa na shilingi 1,500,000 Ruto ameahidi tena kuongeza nafasi za kazi na kuwainua wafanyabiashara wadogo iwapo atachaguliwa kuwa rais mwakani. Jumamosi hii, kikosi cha Hustler kitatamba katika kaunti ya Busia kunadi sera za Wilbaro. Stephen Leto, runinga ya Citizen, Nairobi.